maarifa na taarifa za kijanja kuhusu sheria. Karibu kwenye jukwaa la Sheria Poa. Sheria Poa Podcast. Okay, karibuni kwenye Sheria Poa. Leo tunazungumzia leo tuko na dada Chiku. Chiku ni mtaalamu wa masuala ya kijinsia na leo tutakuwa tuna discuss kuhusu sexual harassment. I mean unyanyasaji wa kingono kazini. Dada Chiku, karibu sana. Asante. Sasa kwa haraka, hebu tuambie unyanyasaji wa kingono ni nini? Asante. Unyanyasaji wa kingono. Naomba kidogo niseme labda kwa Kiingereza alafu tunaweza tukasema. Hamna shida, wewe. Kwa hiyo inakuwa sexual harassment ina refer to behavior of sexual nature ambazo zina affect the dignity of women and men. Okay. Hiyo ni anyway. Sasa labda ni hebu ujaribu kuidadavua kidogo kwa Kiswahili. Okay. Harassment ni unyanyasaji. Unyanyasaji. Kwa unyanyasaji wa kingono. Okay. Sasa okay, kwa unyanyasaji wa kingono ambavyo vina kwa hiyo definition yako. Tabia, yani unyanyasaji wa tabia za kingono kwa sababu ni sexual behaviors. Okay. Kwa hiyo kuna sexual harassment na kuna gender violence au gender inequality. Ni vitu hivi vinaweza tukavitofautisha vipi kati ya unyanyasaji wa kingono na unyanyasaji wa kijinsia? Okay, unyanyasaji wa kijinsia una hiyo inakuja kuwa hamna, there's no unequal treatment. Sawa? Based on a person's sex or how the gender has been gender orientation. Yani unakuwa discriminated au unakuwa unabaguliwa kwa sababu discrimination ni ubaguzi. Ubaguzi kwa kuwa wewe ni mwanamke au kwa kuwa wewe ni mwanaume. Ah, okay. Kwa hiyo tofauti ya hivi vitu viwili, moja ni ubaguzi na nyingine ni unyanyasaji. Ah, okay. Sawa. Sasa tunaongelea masuala ya unyanyasaji leo wa kingono katika masuala ya kazi. Watu wengi sana wamekuwa wakilalamika kwamba wanakuwa wananyanyasika kingono kazini. Kwa uelewa wako wewe ukiwa kama ni mmoja wa watu wanaojihusisha na haya maswala, je, ni vitu gani vinaashiria kwamba hapa kuna unyanyasaji wa kingono? Kwa sababu tulisema ni unyanyasaji wa kingono unakuja pia na unyanyasaji wa kingono based na tabia, si ndio? Sio, mara nyingi tukisema sexual harassment watu wanadhania kuwa tu ni lazima inakuwa ile ni ile act ya kuwa mtu amekuwa amenyanyaswa ni ile sexually, yani, lakini kuna vile vitabia ambao vinaashiria hivyo. Kwa mfano kuna ile mtu anaweza kaguswa sehemu ambazo za mwili wake ambazo yani ni private kwake, si ndio? Na unaweza labda anasema unwanted eye contact. Mtu kuna mwangalio fulani hivi mtu anampa unakuwa lustful. Kodi kimwangalia mtu. Unajua kuna ule uangaliaji, mimi na wewe tunaelewa. Kuna ule uangaliaji mtu unaona kabisa hii ni lustful. Yaani ni ule uangaliaji wa kimatamanio. Okay? Yeah. Na kuna ile kumshika mtu ambao au kumgusa kwa namna gani ambao anajihisi kuwa huu sio mguso wa kawaida. Huu ni mguso ambao unaashiria uko kwenye uashiria wa kima, yani kwa sexually like kimahaba. Yes, tusiseme mahaba kwa sababu tunaposema mahaba unajua it's a different kuna, thing eh? Okay, yes, kwa sababu mahaba tunavyoongelea ni maridhiano, si ndio? Kwa hiyo okay, sasa wewe ni unyanyasaji wa kimatamanio. Yes. Okay. Kwa hiyo yeah, kwa hiyo unaweza kukuta kuna hizo sexual assault ambazo za rape zenyewe. Umeona kuna na mingine ambayo yanahusiana na rape, sodomy and the rest. Kwenye sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai wamefafanua kwamba unyanyasaji wa kingono ni kosa kisheria. Na wakaelezea, wakaenda mbali zaidi, wakaweka mpaka vitendo labda vya kumpigia mtu mbluzi, sijui nini,
hivyo ndio hizo tabia za kingono ambazo hazi unwanted sexual. Okay. Sasa sasa leo tuna discuss kuhusiana na masuala ya kikazi zaidi. Tunajua asilimia kubwa ya watu ni wafanyakazi kwenye taasisi mbalimbali au kwenye mashirika au kwenye nini. Na tunajua kwa Tanzania tunakuwa tunakuwa govern na sheria ya mwenendo, sheria za kazi na mwenendo wa, na mahusiano ya kazi kazini ya mwaka 2004 kama ilivyofanywa maboresho mwaka 2019. Kwa uelewa wangu mimi kama mwanasheria ni kwamba sheria ya kazi haijafafanua kwamba unyanyasaji wa kingono ni nini. Si ndio? Yenyewe imeelezea tu kwamba labda unyanyasaji wa kingono inaweza ikawa ni aina ya discrimination, si ni kaje? Aina ya ubaguzi. Wewe unaliongeleaje hilo? Unajua wakati hizi sheria zinatungwa, sawa, zimetungwa kulingana na mikataba ya kimataifa ambayo ilikuwepo kwa muda huo. Tuweza kusema hii sera kidogo inahitaji kuwa updated. Kwa sababu ukiangalia ILO amekuja na mkataba wa 190 ambao unaongelea kuhusu violence and harassment in the world of work. Hamna mkataba ambao unaongelea masuala violence and harassment kwenye masuala ya kazi. Na ukiangalia sheria ya kazi ilikuwa imeweka sexual harassment chini ya, kama uposema, chini ya discrimination. Lakini kulingana pia hapa na tafsiri tuzo ziongelea mwanzo, it tells you directly that sexual harassment is not discrimination. Okay? Discrimination ni ubaguzi, unambagua mtu. Lakini harassment is a direct violation. Sio kama discrimination is not a violation, but this one is a direct violation of somebody's somebody sexually. Tulisema kwa Kiswahili nini? Harassment tulisema ni? Harassment ni unyanyasaji. Unyanyasaji. Sawa, katika nadhani unajua kumnyanyasa mtu na kumbagua mtu ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kuweka kile kipengele chini ya hapo kinakuwa kinaondoa ule uzito wa lile swala. Okay? Na pia kwa sababu iko pale, kwa hiyo ina maana hata katika kuangalia ni jinsi gani labda kutakuwa, yani ni jinsi gani ile sera itasaidia kutatua haya matatizo ya sexual harassment, inakuwa ni ngumu kwa sababu mara nyingi tutakuwa tunaangalia tu it's based on discrimination. Kwa sababu hata ukifuatilia sheria za kazi hizi tunazoziongelea ni kwamba kwa mtu akitaka kumfano discrimination, inaweza hiyo discrimination iliyokuwa defined hapo inaweza ikawa ni sababu ya kumtu kuacha kazi. Si ndio? Anaweza akaacha kazi na akawa compensated kwa sababu alikuwa discriminated. Inaweza ikawa ni moja ya sababu. Lakini sasa ujue ni mara chache sana mtu akiwa sexually harassed, si ndio, kuweza kuripoti kwa sababu ya nature ya haya makosa. Umeelewa? Kuna watu hawapendi, wanapenda faraga. Umeelewa? Na haya makosa yanafanyika kwenye faraga. Na inakuwa ni vigumu sana mtu anayekuwa labda anatakwa na bosi kwa mfano, au mtu anataka anasumbuliwa, anapewa masaa ya kazi ambayo sio, labda bosi anakuita uende ukafanye naye kazi usiku, vitu kama hivyo. Inakuwa ni ngumu mtu kuripoti. Na kazi siku hizi zimekuwa ni changamoto. So mara nyingi watu wanaangalia labda sasa nikiripoti hapa inakuwaje? What's next? Umeelewa? So mtu anakaa kazini na all na hizo struggles and so on and so forth. Sasa nataka nijue kwa kipindi hichi ulichofanya kazi kwenye haya masuala, kuna utaratibu gani wa kuripoti makosa ya namna hii? Na au ni utaratibu upi bora uwekwe ili haya makosa yaweze kuripotiwa na watu waweze kuendelea kufanya kazi na perpetrators waweze kuchukuliwa hatua? Okay, unajua katika Labor Relations Act inasema disputes zozote za kikazi zinaenda kuwa solved CMA, exactly. Ndio, Commission of Mediation and Arbitration. Lakini ukiangalia ile form ya CMA, sawa, inaongelea masuala zaidi ya unfair termination. Yes. Ndio. Now
kuna siku tulikuwa tunafanya training hizi za training on C190. Nikahoji, je, katika ile form kuna kipengele ambacho mtu, kwa sababu kama ni unfair termination ndio una tick, si ndio? Kwa wanajua hii case ni unfair termination, lakini hamna kipengele ambacho, kingekuwa kuna kipengele ambacho unacho kidongelea kwa violence and harassment or discrimination ambao mtu pia ana tick pale, wamesema unfair termination una tick, any other reason unaandika. Sasa when you say any other reasons unaandika, huwezi kumpa mtu ngoja nikuulize, kwa nini umeandika unfair termination afu huku kwingine any other reason? Kwa sababu unfair termination is not the only reason for dispute in labor issues, si ndio? Na ukiangalia sheria inakubali kuwa okay, even though ime categorize under harassment, kwa nini tusiweke, kwa sababu it's a dispute of a different nature, kwa ni lazima iwe broadly and specifically targeted, kuwa hiki kipengele pia kinakuwa recognize. Ukiweka any other, mtu hata jua ni jinsi gani ataiandika. Kwa wao pale, kwa mfano kama mimi, sina uelewa wa discrimination, sina uelewa wa violence and harassment katika masuala ya kazi, nitaiandikaje? Unyanyasaji, unyanyapaa, au nitaiandikaje? Ni vizuri tukua tuna kipengele kama kile, kwa sababu kinampa mtu yani mwanga kabisa kuwa okay, mimi kesi yangu inahusiana na violence and harassment kwenye world of work, na tiki hapa. Okay. Kuliko ukiweka hivi inakuwa wanasema it's an ambiguity. Kila mtu anaitafsiri, ataitafsiri tofauti exactly anavyoielewa. Okay, kwa hiyo hapo tayari tumeuondoa ule umuhimu wa kile wa ile issue. Kwa mimi nilishauri hivyo, kulikuwa tuliongea na labor commissioner hapa, nilishauri hivyo, akasema ameona kweli kuna umuhimu wa kuweka hiyo kipengele, kwa sababu hata ukitaka kusema, niliwauliza kwa tunaomba je kujua katika hizi labda what you call this haya maswala yaliyoletwa hapa labda ya nani, migogoro mashtaka, migogoro iliyokuja hapa ni mingapi ambayo ilikuwa imeainishwa ni mlikuwa mnataka mjue takwimu, takwimu hawezi kuwa na takwimu kwa sababu yani there is no specific form, umeona? Kwa hiyo pia hiyo it does not encourage people to go and report. Ni wachache wanaojua, kwa hiyo wakienda wanajua wataripoti vipi. Kwa hiyo hata hizi takwimu itakuwa ni ngumu kuzipata kama wao wenyewe Commission of Mediation and Arbitration hawana kile kipengele. Okay. Kwa hiyo kama nimekuelewa vizuri, inaonekana sheria zetu hazijitoshelezi, especially sheria zinazoongoza jinsi ya kutatua migogoro ya kazi. Kama zenyewe akati zinatungwa zilijikita zaidi kwenye masuala ya kufukuzwa kazi bila kufuata utaratibu, yani unfair termination, wakasahau pia kama kuna matatizo mengine kazini ikiwemo masuala ya sexual harassment. So kama nimekuelewa, unashauri kwamba waweze kubadilisha hizo form na documentations zinazoingiza mashauri ya utatuzi wa migogoro, viweke vipengele kama hivyo ili viweze kusaidia watu kujua hii migogoro inafanyikaje. Kama tulivyosema awali, migogoro au matatizo ya kuwa harassed au ku harassment kazini yapo, na yapo mengi sana, lakini watu wanashindwa kuripoti. Je, unahisi labda, swali langu sasa, kutokuwa na policy kunasababisha haya matatizo ya ongezeke na endelee kuwepo, au hata policy zinaweza zikawepo lakini still watu wasizifuatishe? So what should we do? Nadhani kwa upande wa policy is implementation. Sawa. Without implementation of a policy ina maana hamna kitu, si ndio? Lakini pia implementation of a policy ina maana you have to raise awareness kwenye issues kama hizi. Je, ni mara ngapi watu wanafundishwa what violence and harassment is? Kwa sababu na uhakika wapo wengi, haya matokeo yanatokea, lakini sio tu hawaelewi wapi wakashtaki au ni njia gani watumie kwenda kushtaki, lakini wao wenyewe pia pengine hawaelewi kuwa hii ni harassment.
yani wao wenyewe hawajui kama this is harassment, kwa sababu kuna cases ambao ndio hizo katika training tunauliza, je, mtu amepita, dada amepita uko naye ofisini ukampigia bluzi au ukamshika ukam you know pat kidogo kwenye makalio yake, hiyo unaona vipi ni harassment? Akasema hapana, si unatoa tu, yani unamsifia maana mwanamke lazima asifiwe, una compliment. Kambe wewe umeona kama una compliment, je, yule ambaye umemgusa hivyo bila ridhaa yake unajua yeye amejihisi vipi, amechukulia vipi? Okay. Ndio tukajaribu sasa kuelezea kuwa this is also a form of harassment, kwa sababu ni unwanted sexual behaviors. Hizi ni moja ya sexual behaviors, kwa sababu huwezi kwenda tu kumgusa mtu sehemu zake za maungo yake bila ridhaa yake. Si ndio? Okay. The minute you do that, it means you have violated their personal space. Kwa hiyo ni wangapi wanajua hivyo? Kwa hiyo wapo wanaoyafanya haya makosa bila wao kujua, na wapo wanaotendewa kwa sababu wameshazoea, ni culture yetu. Mimi kuna siku nilikuwa na mazoezi, kaka mmoja akanipigia mluzi, ah, pambana dada, ah, lazima tuwasifie. Nikamwambia kwa nini unaniambia hivyo? Akaambia, ah, sasa nyie ndo mapambo yetu, tusipowasifia nyie tukapigia mluzi tutapigia nani? I'm like, okay, fine, naelewa, but mimi sio pambo lako wewe. Pambo lako ni mke wako yuko nyumbani, ambao ndio mmeridhia kuwa mna that relationship. Mimi ni mtu wa barabarani, huwezi kuni, kwa sababu nibidi nisimame nimuelimishe kuwa sio sawa. Wewe ungejisikiaje angekuwa ni mama yako anaambiwa hivi? Ah, nikamwambia ya, exactly. Umeona? Kwa ni vitu kama hivyo, ni lazima kuwa kuna knowledge kwanza ya kuwaelewa. Watu wengi hawaelewi. Tumechukulia kama, yani tumechukulia ni kama ni kitu cha kawaida mwanamke kupigiwa mluzi, kuguswa ukipita Kariakoo begani, sijui au mtu kupass a very, you know, sadistic comment on your body features, ambazo ni wanaume wengi wanafanya hivyo. Akipita mdada amejaliwa wataanza kuongea hivyo. Tumeona hata unfortunately some of watu wetu wa masuala ya dini wana, yani tume objectify people's bodies, which is a form of sexual. Okay. Nimeona hapa tuna discuss, lakini wahanga hapa wanaonekana kuwa ni wanawake, lakini naamini pia kuna wanaume pia they are actually harassed at work, especially na mabosi ambao ni wa kike au vitu kama hivyo vinatokea. Na kama tulivyosema awali, changamoto ya hii sexual harassment au unyanyasaji wa kingono ni kwamba ni jambo very private, na linaenda to the core of humanity ya mtu. Umeelewa? Na hata utaratibu wake unakuwaga ni mgumu kidogo, kwa sababu assume ni bosi wako unamreporti wapi? It's the last person you report to. Umeelewa? So inakuwa ni challenge. Sijui, labda wewe kwa sababu ndo unafanya kazi huko na you are in a policy making, labda au ni kwenye masuala ya agenda haya, nyie mnadhani mmeshazungumza sana. Unahisi labda nini hasa kifanyike, labda kwa watu ambao ni victims wa sexual harassment, what should they do? Kwanza, kabla tujienda kwa nini hasa ifanyike kwa wale victims, sisi wenyewe katika mashirika zetu, mashirika nyingi zinatakuwa ziwe na gender policies. Katika gender policy kuna issues of discrimination, sindio? Kwa you cannot discriminate a person or kutokumpa nani haki zake kwa sababu ya jinsia yake. Jinsia, maumbile, vitu kama hivyo. Maumbile, lakini naona pia kwa sababu ya uzito wa hili swala, is to tumeweka component under gender policies. Sexual harassment tumeweka under gender policies. Ingekuwa kuna policy specifically inaongelea kuhusu violence and harassment, ndo itaipa uzito zaidi kuliko pia kuiput it as a subtopic kwenye a whole broad spectrum of gender issues. Sawa, so that is my first take. Kwa kama tutakuwa tuna gender policies, lakini pia kuna policy ya violence and harassment in the world of work, that is something I would recommend for organizations zichukue, ni katika hatua ambazo zichukue. Lakini kwa yule mtu ambao umesema ni namna gani ataenda kushtaki, si ndio? Kukiwa kuna hiyo mechanism ya a policy kwenye sehemu za kazi, it means kuna hiyo sheria ipo, sawa, hiyo sera ipo sehemu ya kazi, itakuwa inaonyesha ni jinsi gani, what type of reporting mechanisms zinazotakia. Kwa sababu katika this type of reporting mechanism, kama ulivyosema, ni
kwa sisi imekuwa it's of a personal taboo, yani ni taboo, ni vitu ambavyo tunaonaga haya au kuviongelea, si ndio? Kwa hiyo kutakuwa kuwa na mechanism where mtu anaweza kushtaki, sawa, wanasema incognito with, yes, nyuma, yani una, yani bila kutajwa au kufanyaje, yes, kutajwa kwa usiri. Kwa ina maana kwa usiri, sawa, anaweza aka kwa ile sheria inaweza ikafuata mkondo wake. Kwa hiyo watu kutokana na hiyo wanaweza kusema okay, kulingana na sheria tulizoziweka za violence and harassment, mechanism yake ni hii. Huyu kuna mtu ameleta hii case, inatakiwa iende kwa mtu fulani maalum. It is not an HR, it's not supposed to be a director, it is some mtu ambaye anatakiwa, ambaye yuko free from biases, kwa sababu kama ni mtu ni HR, ina maana tayari HR yeye anajua the whole structure, anajua nani ni nani na kila kitu, si ndio? Kuna unbiases yeye kama HR anaweza kuwa nayo. Anatakuwa awe ni mtu ambaye yuko separate, a mediator, kwa sababu kuna nadhani kwenye offices nyingi kuna a mediator, mtu ambaye anaweza kusolve hata masuala ya kazi, ndio, on a private aspect. Kwa awe mtu ambaye yuko separate from these structures, ili yule mtu awe huru kuliongelea kuliko yule mtu kuenda kumongelea kwa mtu tayari ambao one way or another anaweza kawa ana personal biases. Kwa sababu yule mtu, kama kwa mfano wewe mtu ameenda kushtaki boss na yeye ni HR, yeye kibarua chake naye anakitaka, si ndio? Do you think anaweza akachukua any reportable means? Of course not. Okay. Kipindi cha nyuma hapo tulikuwa tuna discuss na wenzetu kujua utaratibu wao koje. Kuna rafiki yetu mmoja, yeye alikuwa anafanya kazi South Africa, akatuambia kwamba wow, kwenye organization yao, when it comes to masuala ya unyanyasaji wa kingono, they have a private firm ambayo once mtu akiwa reported kwenye hiyo issue, ile private firm ndo ina handle hiyo inquiry yote na inafanya uchunguzi, na amna mtu wa kwenye, yeye atasimamishwa kazi, watu watafanya uchunguzi, wao ndo watafanya hearing, watafanya kila kitu, na endapo itathibitika, basi hatua stahiki zitafanyaje, zitachukuliwa. Lakini unlike kwenye hiyo, it's very expensive kwanza kwa sababu it's expensive, lakini it is worth it, kwa sababu kama tunataka kuwa na openness, I think inabidi tuwe na watu ambao ni watofauti wanaofanya hizo issue. Ni kitu ambacho nadhani ni cha sahihi, kinaweza kikafuatwa, lakini sidhani kama kwa Tanzania inawezekana. Sasa turudi, kwa nini siwezekana? Watanzania wanapenda kukwepa gharama. Ngoja nikwambie, kwa mfano kama sasa hivi tume outsource, wengi wame outsource recruitment processes. Yes. Kwa nini uweze outsource that? If it is for the benefit of the development of the organization. Kwa sababu unajua watu ambao hawaangalii, it is not just a matter of the brand image of an organization, lakini pia the productivity and the growth of an organization. Mtu akiwa harassed kwa namna yoyote vile, their productivity will go down. Where is the ultimate loss? To the company. Exactly. So why do you need to wait for you to have a loss in order for you to nani? Kwa sababu this is something that is rampant. Ni kitu ambacho kipo na kipo katika, you know, in a severe, you know. Yani kina, sio kimekuwa, kisha kuwa imekuwa too much sasa. Exactly. Ndio maana unaona mpaka sasa hivi watu wameamua kuongea. Sawa, ni vitu ambavyo vilikuwepo vikawa vinafichwa, lakini sasa hivi mpaka vimekuja vinaongelewa. Ndio maana unakuta kuna NGOs na taasisi stakeholders wengi wameamua sasa hivi kulikemea, iwe violence and harassment kwenye masuala ya kazi, kwenye mitandao, iwe kwenye hata GBV. Unajua GBV tunasema ni gender based violence, lakini ile violence ambayo tunasema inatokea kwenye household, kwenye majumbani, lakini yule mtu amekuwa harassed nyumbani, si ndio? Akija kazini ataweza kufanya kazi? Exactly. So it's going also to reflect on the her productivity and you know where that transcends, ndio? Kwa hiyo hizi ni issues ambazo tunatakiwa tuangalie in terms of profit and loss. This is for the benefit of the organization, and for the benefit not of just of the organization, but for the benefit of the whole nation. Okay. Sasa hapa tulikuwa tunaongelea wafanyakazi. Kuna hao watu wanaitwa interns.
Yani hawa it's like they are not part employees, yani ndo wanajifunza ili waweze in the future kuwa fanya kazi. Hili ni kundi ambalo linaongoza kwa kuwa sexually harassed. And the worst part is maskini, they have nowhere to go because they are not yet wafanya kazi, and yani wako hapo katikati. Hawa unaweza ukawashauri vipi? Unajua, kwa sababu unajua bado hatujafika katika kuangalia ule mkataba wa ILO, si ndio? Lakini ukiangalia ule mkataba ndio hapo unaonyesha sasa umuhimu wa mkataba wa ILO, kwa sababu ukiangalia katika sheria za kazi zimemdefine mfanyakazi ni yule ambao mwenye mkataba, si ndio? Mkataba wa kazi, si ndio? Either by formal contract or non-verbal contract, lakini inajulikana kwa yule ni yule mtu ambao yuko kwenye organization kwenye ajira, si ndio? Mkataba wa kimataifa wa ILO una recognize kama mfanyakazi ambao yuko kwenye ajira, mfanyakazi ambaye anatafuta ajira. Sawa? Mfanyakazi ambaye hayuko kwenye ajira, labda amefukuzwa pending investigation, si ndio? Or whatever. Na mtu ambaye labda ana yani haijalishi yuko kwenye contractual aspect ya namna gani. Sawa, huyo ni mfanyakazi. Au mtu yoyote ambao yuko kwenye training. Sawa, mtu including interns, including apprentices, including wale ambao wanafanya kazi zao ambao labda kama ilivyosema mikataba umesitishwa, including volunteers, including wale ambao wanaenda kutafuta kazi. Je, kuna watu ambao hawanyanyasi kama wale wanaotafuta kazi tunaotembeaga na basha zetu za brown? Including wale job applicants, job seekers, job applicants, na any individual exercising authority. Kwa sababu tusiseme tu ni kuwa, unajua tunasemaga sometimes gender relations is a relations of power, si ndio? Lakini unaweza kuja kushangaa kuwa mtu ambaye yuko kwenye level of authority na yeye anakuwa harassed. Ndio maana pia ina convention ina define kuwa individuals exercising their authority, duties or responsibilities of an employer. Sawa, kwa ukiangalia mkataba umegusa kila mtu. A job applicant or a job seeker ni mtu ambao yuko very very vulnerable kwenye masuala ya sexual harassment. Mara nyingi unakuta nafasi ziko 500, like watu job applicants wako 500, si ndio? Nafasi ni nataka mbili. Of course hapo kuna competition. Mtu anaambiwa ukitaka hii kazi twende tukamalizane sehemu fulani afu nitahakikisha unaipata. Sawa? So, zipo hizo. Like those are types of like sextortion. Umoja unatoa hongo ya ngono. Hata wao volunteers, apprentices, wale ambao tunaitwa wanagenzi, apprentices, Kiswahili changu kizuri siku hizi. Apprentices, wanagenzi. Yeah? Apprentices ni wale ambao kwa mfano wamewekwa sehemu ya kazi ili wapate on job skills. Okay? Hao pia wanakuwa included in this contract. Kwenye huu mkataba wa kimataifa. Kwa hiyo mkataba ndio maana una umuhimu wake, unaongelea kila mtu irregardless of your contractual definition. Ili mradi wewe ni uko katika njia ya kutafuta ajira, unatafuta. Ndio maana hata kama mtu, kwa mfano mtu umetoka kazini, wewe umekuja hadi hapa, si ndio? Katikati barabarani wewe umenyanyaswa wakati unakuja kazini. Wewe unasema hiyo yuko sehemu ya kazi au hayuko sehemu ya kazi? Yule ametoka nyumbani anakuja wapi? Kazini. Anakuja kazini. Kwa hapo tunaingia kwenye even strict or vicarious liability. Leo mtu yuko kwenye training. Ameenda ku represent the office kwenye training. Imetokea kitu kama hicho. Okay. So it's very broad na ina define vizuri sana kiasi kwamba it covers everybody. Sio tu kama vile sheria kazi yetu inavyosema kuwa an employee. The term employee, yani mtu tu mwenye mkataba ambao unajua. Naona sheria yetu ya kazi ina changamoto kwa sababu kama intern let's say akiwa harassed au akifukuzwa, hawana popote pa kwenda kureport na they cannot be compensated because they are not employees like you have said. So I think kwa upande wangu mimi nahisi ni muda mwafaka umefika wa kuiangalia hii sheria, kwa sababu mwaka 2004 na 2021
those are like, I don't know many years zimepita hapo katikati. 2004. That's my daughter's age. You see? 17. So those are 17 years and the work environment has evolved so much. So if people are working at home, umeelewa. So there are so many things that have to be covered. Na ukiangalia pia katika working at home, through kama nilivyosema, even you can be harassed even through office. Yes. You see? Kwa hiyo yani it has evolved to such a nature. The ndio maana convention inasema the world of work, haisemi workplace. Yeah. The world of work. Na sheria yetu sisi nasema workplace. That's the yes. problem. So kwa sababu sisi hapa tuko tunaweza kusema tuko sehemu ya kazi, yes. ndio? Lakini officially is this your office? No. But you are in the world of work. You are doing work. Okay. Now, having seen the conventions in 90 au mkataba wa kimataifa wa kazi convention number C190. Unahisi labda ni muda mwafaka sasa Tanzania tuweze kusaini huo mkataba ili na uweze kuwa kuja kwetu na sisi tukanufaika na hayo uliyosema? Nadhani kulingana na maongezi umeona umuhimu wa huu mkataba kwa sababu it's kwanza the convention itself sawa ina protect a big number of beneficiaries ambao wako outside the employer employee defined terms of labor relations sindio the labor relations act lakini pia inatoa a clear definition of what is the workplace and which is formal and informal ukiangalia sheria yetu sana sana inaongelea kuhusu formal but this covers also informal sindio informal lakini pia inaonyesha ina give a broad definition of exactly what is violence what is harassment kwa hiyo kuna kwa sababu kuna different definitions unajua different definitions na bring out different understandings lakini hii imejaribu kufanya an assessment of all terms of harassment na kujaribu kuzi ku come out with one definition ambayo itakuwa easily understood na pia inaongelea haiongelei tu sehemu yani ni watu gani wanakuwa affected na violence and harassment sawa inaelezea mpaka sehemu gani zinatokea which are most likely lakini pia inakupa na remedies sheria yetu umeona kama ulivyosema pale kwenye CMA tunaongelea zaidi kuhusu disputes za kufukuzwa kazi bila kufuata utaratibu sasa mtu kwa mfano ameenda pale tuseme umefukuzwa kazi kwa sababu mtu amefukuzwa kazi labda kwa sababu amekataa kutii masuala ya yani relationship za kingono na mtu si ndio hapo tutasema okay unfair termination atapewa mafao yake si ndio atapewa kama amemshinda kesi atapewa pesa si ndio hela tu ndio unapewa hela tu lakini it is not just the physical what you call this the physical experience of the violence and harassment lakini kuna mental kuna psychological yule mmekuwa they have been remunerated yani umempa pesa lakini je yeye mwenyewe kama yeye mentally psychologically mmemsaidia vipi hata yule ambao ni perpetrator mmemsaidia vipi psychologically kwa sababu kuna terms nyingine unakuta mtu amelelewa katika mazingira yeye abuse violence and harassment labda kwa wanawake kwao ni it's a tradition yani sio kitu kikubwa kuna cultures ambazo kumpiga mwanamke yani ndo mapenzi kwa yani anakuja hata akiwa kazini au ile term you know kumfanya mwanamke au mtu yote ajihisi yuko chini ya, you know ni yani ni sehemu yake ya ni utaratibu wake. Wake. Yule pia mnamsaidiaje kwa sababu remember yule anahitaji a change of mindset. Kwa kuna remedies ambazo pia hii huu mkataba umeweka. Okay? Where ina outline pia mtu apewe counseling. Wangapi wanapewa counseling? Hata wale wanaenda kustaki kwenye dawati wakisha everything when is settled. Wangapi wanapewa counseling? Kuwasaidia kuwatibu mentally and psychologically. Anaweza katafuta kazi sehemu nyingine. Lakini the way amekuwa destroyed mentally and psychologically, itamchukua muda mrefu kupona, kuheal. Sawa. Na unaweza kukuta akawa tena a victim of more and more and more abuses. Umeona? Kwa sababu kunaweza, kuna ile victim blaming. Atalaumiwa.
kwa atakuwa katika hali gani, kwa kila yanapoenda labda imemtokea bahati mbaya atakuwa anajilaumu yeye. At the end of, unakuta kuna mtu anaweza kachukua maamuzi ambayo sio. Kwa hiyo kuna counseling, kwa hiyo hapo kuna remedies ambazo zimewekwa. Na pia mkataba una, kwa sababu tunajua issues za gender ziko very broad, mkataba unampa, inaipa nchi to take according to their national context. Kwa hiyo sio chote kitachukuliwa, tachukuliwa kulingana na tunavyoona vinafaa national context. Okay, yani kwa sababu policy makers watatusikia, na hisi labda wanaweza wakalifanyia hili kazi na wakachukua huu mkataba wakausaini na ukaja ukatupa manufaa na solution kwenye hili tatizo la unyanyasaji wa kingono kazini. Kwa haraka, tunajua wanasheria au mawakili au watu ambao wako kwenye tasnia ya sheria ni watu muhimu sana kwenye masuala ya kazi. Je, unahisi hawa wanaweza wakatumika vipi katika kuhakikisha kwamba tunapigana vikali dhidi ya unyanyasaji wa kingono? Okay, what is the role of lawyers in fight against sexual discrimination? Lawyers need duty bearers, sindio? Na nyie pamoja na, that's why I said nyie, it's you guys, lawyers, nyie mna, you need to create awareness to the general public, sawa, on what is sexual harassment na forms zake na that all the forms of discrimination in the world of work. Okay, lakini pia through litigation you may push the court to give clear interpretation of sexual harassment which will set a precedent in future cases. Hey, naandika hapa ili niwapelekee. Na pia kuna hitaji awareness sana kwa not wanasheria wenyewe but hata kwa wale mboa wana nani, labor inspectors, labor officers. Mara nyingi wanapoenda kufanya inspection mahala pa kazi, wataangalia in terms of OSH, occupational safety and health, wataangalia in terms of contractual obligations of the employer and the employee. Ni mara chache sana sijai kusikia where kuna cases zinakuja kuwa wao wameenda kuvumbua kuwa kuna sexual harassment. Mara nyingi ukiangalia cases nyingi zinazokuja to light ni unfair terminations hizo, you know, mikataba underpayment, mikataba ambao sio yani wanasema haikidhi vigezo, kwa sababu sisi tuna promote decent work, kazi zenye staha. Okay, kwa haikidhi yale mahitaji ya kuwa na kazi zenye staha, lakini sijawahi kuona kesi ambayo which has been brought to light ya kuwa kwenye taasisi fulani tumevumbua kuna kitu kama hichi. Na ukiangalia hivi vitu vipo kule viwandani, vile viwanda ambao wana casual labors, yani it's a daily occurrence, mtu apewe kazi mpaka atoe sexual. Kuna mdada mmoja nilimuona kwenye Miladayo, si alikuwa yule, alikuwa anasema kwamba bosi wake alikuwa, yani kupata ile kazi bosi wake ilibidi kwanza ampe afanye naye tendo la ngono kwanza ndio apate kazi. So na yule dada alikuwa ana mume wake, so kuna muda mwingine bosi anamuita masaa ambayo sio ya kazi, yani it was very humiliating and I think ni muda umefika kama ulivyosema, watu wawe na uelewa wa haya masuala. Nimesema pia same za kazi zisiwe na gender policies tu, ziwe na policies on violence and harassment. It will set a precedent kuwa hiki kitu kimekuwa ni cha muhimu. Kwa hiyo anybody who goes against this, it depends, haijalishi yuko kwenye what type of hierarchical structure, they will be brought to book. Lakini pia na reporting mechanisms ziwe mechanism ambazo which do not have biasness. Okay, kama nilivyosema, awe ni mtu ambaye hayuko kwenye organizational structure, you know, kama hivyo, yani we need to find a way, but we cannot have the same people. Wao ndo wanakuwa perpetrators halafu wao ndo wanakuwa judge and redeemer. Okay, ujue swali langu la mwisho hapa lilikuwa ni kuulize ushauri gani utawapa waajili, si ndio, ili kuweza kupunguza unyanyasaji wa kingono kazini, lakini naona kama ushauri ushawapa.
ya ushawaambia waandae hizi policies. Afu vitu vingine, achana vitu vingine tu, ni watu waache tabia mbaya. Umeelewa? Ni personally mimi, hii ni ushauri wangu. Naona vitu vingine vinaanza kwa mtu mwenyewe. Kwa mfano kama mimi, if nimeajiri watu, automatically I need to respect myself and respect those people. And then nikianza kwangu mimi, nadhani mimi ndo naweza nikawa chanzo au nikawa tatizo. So it begins with us. Kuajiri mtu unampa mkataba, si ndio? Mkataba wake unakotakiwa una viambatanisho za policies ambazo zina guide organization. One of the policies is on sexual violence and harassment. Akiangalia how what extreme measures are there, have been set kwa watu ambao watakuwa perpetrators of such, mtu mwenyewe anaanza kusema katika sheria zetu za kazi hii ndio wote tunajua katika, it is not a, it, yani ni kitu wote tunajua sio kitu kizuri, tunajua, lakini is there anything to hold me accountable? So ni issue accountability. Lakini pia kama ile to define that type of harassment, kwa sababu kama nimesema sio lazima tu mtu awe amekuwa raped or requested or sextortion. Kuna vile vitabia vingine vidogo vidogo ambavyo vinamfanya mtu pia awe sexually harassed. Kwa mara nyingi sisi tume project kuwa sexual harassment ni ile tendo la ngono tu, yani ile, no, it is not. Lakini kama hujafika kwenye hilo tendo, kuna vitabia na viashiria ambavyo vinapelekea, ambavyo tukivisimamishia katikati hapa tunaweza tusifike kule juu. Na utavisimamishiaje kama huja videfine? Ndio maana yule kaka ameona ni kitu cha kawaida kumpigia mluzi, kitu cha kawaida to pat. Ukienda Kariakoo, yani wale kule ni wanaona ni kitu cha kawaida, yani kumshika mwanamke hivi hivi. Umeona? Bosi anamshika mtu mabega, asijui nywele, sijui. Una nywele nzuri leo, umependeza. There are those some comments. Sasa hapo atakwambia, "He, kwa hiyo ina maana tusiwasifie?" Of course, there are some comments ambazo mtu anazitoa, like you feel like these are sexual comments. Unajua kuna mtu, mimi naweza nikakusifia, my brother, today you look good. Utanyelea tu hapa, this is a genuine comment. Lakini kuna namna ambayo naweza nikakuambia, wewe mwenyewe ukajua, this is... Dada mguu. Umeona? Ukajua kwa hapa, yani moja kwa moja, it makes you feel uncomfortable. Anything, unajua sio lazima, anything that makes you feel uncomfortable. Na comfortability varies from one person to another. So, I think the best way ya kustop kabisa, we should just stop these things. Kuna mtu anasema, kuna dada alikuwa anaambia jana, sasa dada kuna wengine je wanapendwa, yani wao mwanamke, yani kuna mwanamke wengine ni bila yeye kutongozotongozi hivi haoni raha. Kaambia kwa sababu yeye hajaelewa maana ya harassment ni nini, ndio maana unaona anaona raha. But if you knew what harassment was and what it can transcend into. Okay? Unapovikubalia hivi viashiria vidogo vidogo, unampa mwanya wa kuendelea na kuendelea, na kuna siku itakuja kuendelea kukua. Sasa nilipokuwa na kuanzia huko mwanzo, unakuja kukataa huko, yani inakuwaje? Kwa sababu you accepted it from the beginning. So if you cut the root right before it goes far, it means the shoots will not grow. Anyways, nadhani kwa leo tuishie tu hapa. Napenda nikushukuru sana dada Chiku kwa haya madini uliotupa leo, na nadhani ni itatufungua mwanga kwa watu wengi ambao walikuwa hawajui maana ya unyanyasaji wa kingono, na walikuwa hawajui kama haya mambo yanatokea kazini. Na ni wakati sasa umefika watu wafunguke na wawe wawazi, wawaripoti, na ili tuweze na sheria zetu zibadilishwe vile vile, ili ziweze kukava unyanyasaji wa kingono kazini, na tuhakikishe kwamba tunaishi kwenye jamii salama, na watu wanakuwa kwenye kazi iwe ni familia ambayo mtu unajisikia raha kwenda kazini, na ili productivity iongezeke. Na ukiangalia kazini ni unakaa masaa mengi kuliko nyumbani, kuliko unavokaa nyumbani. Kwa hiyo kama mazingira ya kazi hayako salama, yani ina maana muda wote wa maisha yako wewe unaishi katika mazingira hatarishi. Anyways, asante sana na karibu tena siku nyingine. Maarifa na taarifa za kijanja kuhusu sheria. Karibu kwenye jukwaa la Sheria Poa. Sheria Poa Podcast.